Baby wa baby, punguza marafiki wa online kwa sababu wataharibu unga. Lakini otherwise, siku zote ukishashikwa mkono, songa mbele. Unaweza tengeneza YouTube channel yako na show yako na ibambe. Sawa? Some of us support Obinna because of baby wa baby. Some of us support Obinna because of baby. Yes. So today, Obinna, if you leave baby, it is your problem. We don't care. You go home, we continue with baby. If even today you drop her, today you drop her today, we will continue supporting her. Okay? We will support them on Facebook. Some of us support your show because of her. By the way, inaonja nduvia kama yuko, to be honest. Yes. And you gave a lame excuse for not attending to her birthday. And I am telling you the reality that you never went there because you are being jealous of how fans are supporting her. By the way, baby anakubalika kwa ground. Yes, na najua ni threat. Hiyo ni threat. So Obinna, you take it or not. If today you are going to take her back or not, it's your problem. If she starts a show today, we continue. Okay? If we supported a contentless motherfucker like the other person called sijui kale kasichana kalinyanganywa YouTube account na akakuwa bado na huyu tunampenda. Do you know how much? Do you know? Let me remind Obinna. Obinna, I can tell you from the group MVP that one day we were contributing 2,500 for baby for them on Facebook. Call her here if I'm lying. Sawa? Leo tulikuwa tumemchangia. Si leo, siku moja tumemchangia. Baby wa baby hapa. Akiwa ameenda kuangalia mtu mgonjwa, akanipigia simu akaniambia pitakie kuja kwa live yangu. Kwa hivyo Obinna, whether you are pranking us or you are being real. Okay? We don't care. Whatever your decision that you make, we will don't care. Sawa? If today we see baby starting another show, we flock there. See, YouTube inalipa tu. By the way, wacha ni wakumbushe remarks iliwahi fanywa na Omosh. Omosh aliwahi sema, baby ni sanitizer account za Obinna. And that is coming to reality. We know. After all, when you have three baby mamas, what do we expect? What do we expect? If we have three problem, why are you always angry? Wewe shuka chini uende huko matawi. Shuka kwenda huko na hiyo kofia yake na wewe kama kofia ondeto. Ona meno yako. Na hang. Niongezeni pegs. Ni pegs sasa. Niongezeni pegs. Akwende huko. Am I back? Am I back now? Can you tap until you tell me that I'm back? Am I back? Hello, I'm back. I am telling Obinna, directly Obinna. Obinna, I'm not saying this because you always draw shades to people or you either want to bring them down at some point. I am telling you from a brotherly, whatever angle. Because Obinna unilishi. Hakuna siku moja umaini patia hata one bob ati naweza ringa. Hata kwa interviews zako ni unakula tu views. Mi sina haja nazo. Nishai kuambia siku moja nikawie. So listen to me. And when you say the interview was boring but you still post it, that shows a lot of mediocrity, by the way. You can pull it down because it does not affect me in any way. And you give me no limelight because I'm already in the light. Okay? Get it right in your mind. I'll screw it in your mind. Listen again. Whatever the internet is, the interview is not worth it. Still post. Oh, nana likuambia post, not post. Hakuna penye nimekuandikia nikamwambia post my interview please. No. Listen, then on Facebook, let me tell you, if it's a prank or not, the prank is coming true. If it's a prank or not, it will come true. It will pass. And they will forget you, but we will not forget you. Okay? They were Facebook. It is the same people that have made you. Sawa? It is the same people that are still supporting you. Poor sana mama kei. And we will always support you. Okay? Do not settle for less.
When na nimeona video ya baby, that is the mafesi kwa kisema wasichana ni tangatanga wanahama ati anahama Chelsea anaenda Arsenal anafanya hivi. I know very well it shall come to pass. Huyo Obina aliunganika na watu wangapi? Sawa, I am telling you something. We cannot be preparing for a birthday for 2 months and then you come to fail us at the last minute. It is jealous. That is what we call jealous. That is what we call jealous. There is no way you could keep the birthday present till date. Ukisema ni wivu. Ambieni Obina ukweli. Ni wivu ako naye. Mwambieni ukweli. Bosi mdanganye Obina. Ni ukweli, ni wivu ako nayo na baby, because anangara. And by the way, let me tell you, them on Facebook, you have not noticed something. You have many followers than Obina. you have a huge following than Obina himself. You have a lot. Build self-confidence and build your brand. You can go far even when you are standing alone. Find other people. You can also build someone else, them on Facebook. That is whatever I'm telling you. Yeah, hate me or love me, I don't care about your fucking bullshit. Yeah, that's it. Mimi nimekuwa na demu wa Facebook kwanzia siku yenye alikuwa hapa TikTok akiniambia Peter Kay nitumie 1000 tukule. True, akiwa single room. Sawa? Akiwa uliza ati MVP ama muulize huyo demu wa Facebook mwenyewe. Kama Peter Kay kuna siku alienda kuangalia mgonjwa akawa anatufungulia nyumba, tulimchangia, mimi nilimchangia kutoka mfuko wangu, alikuwa anataka 2500 tukamchangia 10,000. So I know where we have come from. We have come back hapa maliko. And in my Facebook, no man should take advantage of you and nobody should tell you they are doing you a favor. In fact, you are doing them a favor. How much are they earning from you? Kwani Obina anatengeneza pesa ngapi wakati demo wa Facebook anapostiwa? Views zinalipa kwa YouTube. Wakati ushajengeka, you are still together. We need the show back or not, we don't care. That's it. Mimi Obina, hata unisikilize leo na ulete askari kwangu, nitakwambia the same thing. Obina, stop this. Umeanza mapema sana. Na utafanya wacha demo Facebook. Gari logbook iko kwako. Na administration, unajua kuna admin, lazima mtu aingie, anaweza change kila kitu. Sawa? Are you aware gari inaweza changeiwa kila kitu? Uko umetulia umelala hivi. Ukiamka wali login. Unajua hivyo? Guys, am I lying? Those who own cars here. Am I lying? You can sleep in the morning ukuwa na logbook yako, imeandikishwa jina yako. But because somebody has a password and logins, sawa, wanasafiri tu wanafika mahali, inachangiwa kila kitu na imelogiwa in. Na ni umechange. Wewe huku kwa kitanda umechange kila kitu na imeisha. Unaamka asubuhi na karatasi yako ya mti. Ilienda. I'm telling you. Ilienda. Unaamka ujui vile ilienda. Ukitaka kujua ni ukweli, ulizeni yule anaitwa Sara Kerubo. Sara Kerubo alikuwa anatembea na TX. Na imeandikishwa kwake. Leo hata ajui ilienda aje. Muulizeni ilienda aje, hata gari kadogo alikuwa amenunua ilienda aje. Ajui, muulizeni, aliamka ni kama drama. We cannot be joking. Let me tell you, don't take some jokes lightly. Mtu mwingine anakuambia nitakuua na anakuua ya ukweli. Sawa? Mtu mwingine anakuambia atakuua. Mimi sijakataa demo wa Facebook akona Obina. Hiyo sija dispute. Nimesema the red flag should not be viewed as pink. The red flags should not be
viewed as pink. And I beg you guys, online fighters, online people and whatever, listen, I will tell you this again. Do not attack Sandra Dacha. Sandra Dacha have come along with Oga Obinna. She will not be the reason why Oga Obinna will ever atachana na demwa Facebook. And by the way, Oga Obinna, this is a point that people are not saying and not talking about. Some of the things that you do for baby is because of us, online people that are fighting for baby. Nataka kuwapatia same similar situation. Jana kulikuwa na mtu kwa Boskan kwa guest. Anaitwa Wajakoya. And Boskan was very ready to drink the tea. And he was willing to give this guy a platform even to trash Nyako to the end. But you comment section, you spoke, you said no, we don't want him. Atumutaki, shuka, drop. It was your voices which made him react to that. Akamshukisha. Kataeni hiyo pia. Kataeni hiyo. Boskan was keenly listening. He was ready for Nyako to be used as a punching bag on that guest for real. But it is because of your own typing skills saying drop. Ndili sikika. So you have an impact. If right now mutakataa kitu kwangu, sawa. If right now mutakataa kwangu, mujue sita kubali endele, ndakata. Sawa. Hakuna penye fans wanavuka mipaka, they do what they feel it is best. 20 people cannot support something, some madness. 20 people cannot support it. Lazima. Then nini utusi comment section. I am the ambassador of comment section. That's why I went to Steve Nice, nikaambia nipe 100,000. Nikaenda kwa Menace, 20,000. Nikaenda kwa Sevel Matako, 50,000. Hiyo pesa itapatiwa comment section hapa Ijumaa. Kwa hii live stream. Watapewa hapa. Comment section waheshimu maisha yote. Kile tunafaa kujua sahi kama mashabiki wa baby, tujitayarishe kwa mbovu. Na tusijitayarishe kwa mbovu peke yake moja, manake there is a risk. Demu wa Facebook can open account ya YouTube, alafu iangushwe pia in the near future. So you should be ready with backups. I was talking about Obinna. Now that one has gone. Case closed. Case closed. Let me come to this umbwa motherfucker called. I am against what you are saying. Panda hapa juu niambie what you are against about. Kuja hapa juu mbele ya watu 1,200. Onesha ujinga yako. Abu panda. Yoneshe, simama mbele ya watu. Tuone ujinga yako hapa. Show me what you are against now. No problem. 1,200 people are viewing. Najua ni wengi kuliko kijiji yenu. Come up. Talk about what you are against about me. Why should I block you? Kuja. Panda juu. Habari ya leo. Leo ni siku ingine mpya. Kundi zote ki salamu. Shuka chini wendo kasalimia watu na hizo maribok. Tulikuwa na vaizo 2000. Kwenda huko. Kwenda. Shuka chini na the green. Toka chini. Nyangamu. Punda mwusi wewe. We are talking about some serious issues here. Ulakuji ulete masalamu zako because nyege zimekuwa yogurt kwa mwili. Toka. Kwenda kabisa. Nisikuwane pepu mwusi. Niko na demu mrembo sana. Nako na mapaja. Sika maza kuku kama yako. Manyoko. Utaki salamu sasa. Hawa tuingine hapa 1,300 wakwajia salamu zako. Kwani wewe ni nani? Yesu. Wewe ni Yesu. Ati watu wanakupanda hapa juu kuchini kukusikiliza wewe. Ati unasalimiana. Wewe ni mwana habari. Wewe ni nani? Mwana saikolojia mgani? Kumanina zako wewe. Tafuta Diana Ross. Ndiyo wakona kubali zo masalamu because akwa desperate kwa kila kitu. Nimesema Diana Ross chupikitenge umpu wakoko malaya. Kuja hapa. How many projects have you? How many projects have you started so far na ukamaliza? Like, utuambie, I started this project A, ikaenda B, ikaenda C, ikaenda 3, ikaenda D, ikaenda F.
How many projects have Diana Ross done in this TikTok? Ikamalizika. She has never done a single project, a single. Ikakamilika. Except ya kuwa bwana yake kwa kumkalia kwa sababu ya hiyo matumbo yake ndio imelegea kila mahali. Yes. Unaelewa? The only mission you have accomplished in this world is by killing your own husband. Kwa kumnyima chakula na kumkalia, anakufa. Alikufa because of lack of oxygen. Sawa? That is what you did. Umesikia Diana Ross? The only project you have completed is to be an American Kenyan citizen with no citizenship. Haujui kama uko Kenya, kama uko wapi. Hata juzi wakifanya votes, ulikuwa tunalala because chokora hakuna kufanya kazi Amerika, kuchagua mtu. Unachagua nani? Sasa Trump anaanza kukusanya watu wa kwenda Kenya. Wacha kusema you are coming back to Kenya. Say there is a luggage called Diana. Kali coming to Kenya. A luggage coming to Kenya. Muzigo ambayo inakuja Kenya inaitwa Diana Ross. Chupi kitenge. Mtu mpumbavu sana. Ana akili. Mwanamke mwenye nimekosa kuheshimu kwa hii dunia peke yake ni Diana Ross. Ana akili. Kumbe imemea mpaka kobwe. Imeng'ang'ana kule fresh. Alidanganywa na Peter Zamunda. Akaambiwa ukipungua kidogo nitaenda nitakuoa. Ikabidi aende akatoe matumbo zote. Saleh, how are you, my brother? Ikabidi aende atoe matumbo zote ndani. Eh? Ndiye aweza kuja hapa hivi aanze kusumbua Diana Ross. Why are you disturbing Diana Ross? Why are you disturbing me? Why? Why can you come to me? Can you come to me and explain to me your problems? I have a bigger platform. We have people who have joined here, millionaires. Like I have seen Ashley, I have seen Swale, I have seen the comment section. All these are millionaires. We can come through for you. Why do you allow traumatized? Why do you allow yourself to be traumatized by the problems? Poverty. The poverty level is disturbing you, Diana Ross. Madam, you are all over people's business while your own business in a fail. Kila mtu America uko na deni yake. Yaani mimi niko na deni Kenya na uko na deni America. How is that now? You are in America, you have no business, you have no job, you have no maisha, you have no money, you have no hata. Which unapigwa na watoto. Sasa Diana Ross standing on a platform to advise a family how a marriage family should be. Oh, thank you so much. See millionaires are here. These are millionaires, guys. See them. Let millionaires do their thing first and finish. I'm waiting for the millionaires to finish the project. Millionaires, once you are finished, tell me you are done. We continue with Diana Ross. Yeah. Sometimes I don't talk when millionaires are doing their things. Okay, yeah. Do it. Yeah. When you are finished, just type that. We continue. That's how millionaires are respected. Lakini Diana Ross, wewe hata ukiingia mahali, uwezitambulika. Wezi tambulika. Sawa. Utambuliki ujulikani kama huko ama huko. Unaelewa? Wewe tu ni ule mtu ukiingia hata kwa matanga watu wanasema haya watu wakae chini. Wewe unaweza kuwa tent ya blue. Kaa huko, chupi kitenge kwa ile tent. Your brother is not found. You are busy advising him not kunyonga. Who can nyonga with Diana Ross, for God's sake? Nani leo nione mtu anaweza pigia Diana Ross simu amwambie hello, hi baby. Oh, I love your stomach. Oh, I can't eat with my bank. Oh, wow. I love you. I love so much. I love everything you do. So, can I see the kinembe? I could not. Kwanza, you will take a lot of time to see when you will fikie ndio upige picha. Unless weke kio chini, upige hiyo kio picha. Unless weke kio chini, upige hiyo kio picha. Sawa. Usikia? That's how it is. Wewe mwenyewe kulala ukiweza kulala chini labda umfi na crane. Alafu nakimbiza watoto wadogo kama mimi. Si tutakutoka tu hivi. Unashinda ukianga sisi we are not the problem why you are suffering in the US. Hmm? We are not the problem.
why your husband died, why your kids are beating. Unajua Diana Ross alipigwa, by the way. Na ndio maana sikilizo mpaka friends wake kama Okaro si walishuka leo. Friends walishuka wakamwacha kibweka. That is to show her that, hey madam, you are spitting facts. Unaelewa? Ku spit fact ni kututemea mate. That is the other way of telling someone, hey, aki babe, na you are spitting facts. Unanitemea mate. Kuna watu wanaongeanga mate kirukaruka kila mahali. So you tell them, ah, babe, I can see you are spitting facts without offending them. Without offending them, you tell them you are spitting facts. So then those things you can come and dictate us all of us in this internet at being questioning everybody. Ati oh, wacha roho yapatikane. So uliku mesema roho umetaka, unataka msamehe mpaka kufe. Mbona unaanza kutulilia hapa crocodile tears? Ati guys, we have not found roho. Wewe na nani? Wewe na nani? Wewe na nani amjatafuta roho? Amjampata? Utamtafuta wapi na wewe mwenyewe kwa streets? Where are you? Unatafuta roho wapi na wewe mwenyewe kwa street? Umekosa mahali ya kukaa. Maisha yako imekuwa ngumu. Unamtafuta wapi? Hmm? Na unajua tutakukanyanga mpaka utuambie kule yuko. Hata kama ujui. Tutakukanyanga mpaka Mungu akuoneshe kwa ndoto. Sawa? I suppose she said she does not have a family. So who are these now? Me, the only person I respect in that bomba ni kusikia kuhusu Diana, nani? Kusikia mtu kama Nelly Noel speaking. I am telling you TikTokers that mkataya ama mkubali. When Nelly Noel speaks in this app, everybody listens. Sawa? I'm telling you. When Nelly Noel speaks in this app, everybody anasikiliza. Sawa? Because she's a woman of noble character. Tell me why I would wake up in the morning 6 nione call ya Nelly Noel nichukue. Hello? Itakiwe, I want ABCD. Mbaka saa hizi jamrudishia call. Nashindwa. Aye, sale. Nashindwa. How am I going to respond to her? Because I'm finding suitable words to fit this person. I'm finding how I can tell her, mama, this is how it can be. This is not. Mtu kama Diana Ross na mjibu hapa hapa. Ingekuwa ni Nelly Noel ananiambia kitu kwa hiyo. Ningekuwa nimenyamaza na nilale. Mpaka kesho asubuhi, because of the respect she has earned herself from this app. Respect. The respect she has earned herself is much better, bigger. Alafu unashangaa kama Nelly Noel na Diana Ross ni my sisters. Eh? Unashangaa sasa. Mtu anaongelelea kuhusu sabotaging other people's plans. Alete magiracha hapa. Oh, my dad died. Everybody in TikTok ignored if something happened. Look at Peter Kioi. Let's go to that example. When there was an imagination about someone's, akaniambia tu mtoto amekufa, nikawaambia amekufa. How many people turned up? Even politicians, akina Silvanus Osoro, were there. Eh? Kebaso Morara, were there telling me, hey Peter Kioi, where do you need us? Those people. Diana Ross, ask and answer me. I'm asking you and answer me right now. Who can listen to your cry when you cry? If una need copper $300 kwa US. Mimi na copper thawani kwa Kenya. Mimi nikiwa kuna mtu kwa comment section hapa haezi kubali kusikia niko na shida. Baba, hawezi kulala. Peter Kioi is in a problem. Oh, I cannot sleep. But wewe Diana Ross mtu akisikia uko na shida, hai tuna pop champagne bwana. Kunywa kaunti. Hai my sister Gigi. Kunywa. Kanyangeni yeye akufe. That's how it is. Diana Ross, you would never realize how. Asante sana kwa majina, mimi ni Kelly Songa Songa.
Migori County, uri constituent ya Mkago huo. Leo niko na mafans wa demo Facebook hapa. Wewe ni usikoma nane kila siku, wewe ni mama uji. Mama uji. Wewe ni Tom. Ni Tom, wewe ni mimi ni Ayawa. Ni bacteria. Bacteria. Sasa leo niko na bacteria, niko na Ayawa, niko na Tom. Niko na siku manane na niko na mama uji. Yes. Hii ni timu kubwa. Timu kubwa. Yeah, team kubwa. Baby, baby. Yes. Anaitwa baby wa? Baby, baby. Baby wa mababy. Baby wa mababy. Baby wa mababy. Sasa, mimi, jana tulikuwa huko, nilienda, tukafika pale, baby wa, tulicelebrate vizuri sana. Yes. Mimi kama kini songa songa day yard wa baby wa mababy, lakini usiku tuko naye hapa, akina mama uji na wengine eh hawa hii kitu ni ngumu siwezi peke yangu lakini wananisaidia sana yeah. Mimi kama chairman na day yard yeah. Wananisaidia sana yeah. Nataka kumwambia baby wewe yeah. Usikae na wasiwasi asikae yeah. Na nini wasiwasi usikae na nini wasiwasi usipe malaria usipe malaria usitingike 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 asifanye nini usitingike asifanye nini chonjo sasa longa tuko hapa kai nini chonjo nataka kumwambia baby yes. Wewe kula unone yes. Wale maeta satuachie yes. Baby wewe nona sisi tukikonda yes. Yeye afanye nini nona sisi tukikonda wewe nona sisi tukifanye nini tukikonda sisi tuko nyuma yako yes. In any case muta analeta ngeke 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 na nini ngeke ngeke na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye kiongea mbaya tunafanya nini? Ni mwepo mwepo tutangwepo mwepo na. Na nileta mwepo mwepo tunafanya nini? Mwepo mwepo na. Tunafanya nini? Na mwepo mwepo na. Ni mama uji. Mwepo na yeye. Nataka kumwambia ni baby wa baby ya mwisho. Wewe uko na rompoa. Wewe ni mtoto yetu na tunakupenda na tunakupenda. Mafans kutoka ngambo tunapenda baby. Yeah. Mafans kutoka wapi tunapenda baby. Hey mwezi mpo. Baby. Baby. Asante sana kwa majina mimi ni Kelly Songa Songa. Migori County, uri constituent yote ya Mkago huo. Leo niko na mafans wa demo Facebook hapa. Yes. Wewe ni usikoma nane kila siku, wewe ni mama uji. Mama uji. Wewe ni Tom. Ni Tom, wewe ni mimi ni Ayawa. Wewe ni bacteria. Bacteria. Sasa leo niko na bacteria, niko na Ayawa, niko na Tom. Niko na siku manane na niko na mama uji. Yes. Hii ni timu kubwa. Timu kubwa. Yeah, team baby, baby. Yes. Anaitwa baby wa? Baby. Baby wa mababy. Baby wa mababy. Wa mababy. Sasa mimi jana tulikuwa huko nilienda tukafika pale baby wa tulicelebrate vizuri sana. Yeah. Mimi kama kini songa songa day yard wa baby wa mababy lakini usiku tuko naye hapa. Akina mama uji na wengine eh hawa hii kitu ni ngumu siwezi peke yangu lakini wananisaidia sana yeah. Mimi kama chairman na day yard yeah. Wananisaidia sana yeah. Nataka kumwambia baby yeah. Wewe usikae na wasiwasi asikae yeah. Na nini wasiwasi usikae na nini wasiwasi usipe malaria usipe malaria usitingike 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 asifanye nini usitingike asifanye nini chonjo sasa longa tuko hapa kai nini chonjo nataka kumwambia baby yes. Wewe kula unone yes. Wale maeta satuachie yes. Baby wewe nona sisi tukikonda yes. Yeye afanye nini nona sisi tukikonda wewe nona sisi tukifanye nini tukikonda sisi tuko nyuma yako yes. In any case muta analeta ngeke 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 na nini ngeke ngeke na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye tutaleta ngeke ngeke na nini na yeye kiongea mbaya tunafanya nini? Ni mwepo mwepo tutangwepo mwepo na. Nileta mwepo mwepo tunafanya nini? Mwepo mwepo na. Tunafanya nini? Mwepo mwepo na. Nini mama uji? Mwepo na yeye. Nataka kumwambia ni baby wa baby ya mwisho. Wewe uko na rompoa. Wewe ni mtoto yetu na tunakupenda na tunakupenda. Mafans kutoka ngambo tunapenda baby. Yeah. Mafans kutoka
wapi? Tunakwenda nyewe. Hey, mwenzi wangu.